Hi. This is DSTK Manda. Welcome. Nipashe hii leo. Na mpenzi mtazamaji, msikilizaji popote ulipo, natumai mzima bora afya kama nilivyo. Karibu katika mwiliko la DSTK Nipashe hii leo kutoka kwa JJCK. Bas hantama. Na kama ilivyo ada na desturi, hatukosi kukupiga wewe darubini yanayojiri humu ulimwenguni na humu nchini. Na tuanze kwa kupata vidokezo. Uchoyo, kufeli kwa mtihani, ubakaji wa mtoto, wizi shuleni na nyumbani, utovu wa nidhamu, migogoro serikalini, ajali barabarani, uchafu wa vyoo, mafuriko. Naam, tunapoangazia upande wa kijiji cha Matope, kunaonekana kwamba kuna uchoyo ambao umedhiri, ambapo tukiachana moja kwa moja na swala la uchoyo, tunaingia katika swala lingine la kufeli kwa mtihani. Tunaarifiwa ya kwamba katika shule ya Kinyanyiro, wanafunzi wa shule hiyo wamekuwa vivu, hataki kutia bidii katika masomo yao, wamekuwa wakudorora katika masomo yao. Tumpate mwanahabari wetu SAD atupe taarifa za DSTK kaunti ya Kiambu. Naam, tukiachana na swala la tunaenda moja kwa moja katika uchafu wa mazingira. Tunaarifiwa ya kwamba katika shule ya Mtunga, wanafunzi wa shule hiyo wameshindwa kudumisha usafi. Wameanza tabia ya kutumia mawe kujipangusia. Habari wetu Sheshe atupe taarifa kamili. Mami Tobebe atupe taarifa kamili. Naam, wanafunzi wa Makatobe walifa kutosha vyoo na wengine kuenda chooni bila viatu. Wanafunzi hao pia walifa kujipangusa kutumia viguguta. Inasemekana katika shule moja huko upande wa kusini kumetokea wizi ambao haujulikani mwanzo wala mwisho. Tumpate Kanjemo kwa taarifa zaidi. Naam, inasemekana kuwa kuna wizi umeenea katika shule ya Kajiado. Wizi huo ulipamba moto mpaka wanafunzi wakawa wanaibia walimu wao. Ni hali ya kusikitisha sana kuona wanafunzi kutabika kwa kuonyesha tabia hiyo ya unyama. Je, ni ukosefu wa chakula au ni urithi wa tabia kutoka kwao? Naomba serikali kufuatilia swala hili. Kanjokes, runinga DSTK kutoka Kajiado, kaunti ya Sagalato.